siasa ni mashindano. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. So tukija shindana, yule amepata amepata. Yule amekosa angojee iko siku nyingine. Ama namna gani? Tuko pamoja? Si mnajua mimi niliunga mkono ya kwambo. Ama namna gani? Ama mlisahau? Eh? Na safari hii ya 2013. Sawa sawa. Hii ya 2013 Agwambo akashindana na Uhuru. Na wiki jana anacheza. Ama namna gani? Kwani mnafikiri Agwambo alishindana na mimi? Mimi nilishindana na Kalonzo. Kalonzo nikamshinda. Naye Agwambo akashinda na Uhuru. Sasa kisirani ni ya nini? Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa sababu unajua saa zingine baba anakasirika na mimi. Anajaribu kunilaumu, lakini mimi sikushindana na yeye. Alishindana na Uhuru. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na mimi naamini ya kwamba hakuna uadui kwa siasa. Si namna hiyo? Eh? Na unajua Uhuru na Agwambo tunawamalizia 2017. Ama namna gani? Ndio watashindana 2017. Alafu mimi nitarudi 2022 sasa kuomba ile deni yangu ile mliniachia. Eh? Ama namna gani? Si mtu anarudisha mkono jameni? Eh? Hiyo mimi nitakuja kudai lakini siku yake bado. Eh?